smart application. Hawana suti, hawana malobish, na wala hawaringi. Kwa nini nasema hivyo? Vijana wengi tunafail sababu tunaanza na mtaji mdogo, lakini tunataka matumizi yetu na kwenda sana. Kuna baadhi ya kina dada, sio nyinyi, bila kupewa simu ya iPhone tena kile toleo kitoka, kama hapata kuna amani nyumbani. Emergency bill is almost 3 million shillings. Na nafikiri ni mpaka milioni nne. Vitu vingapi unaweza kufanya kwa shilingi milioni nne? Vitu vingapi? Kwa hiyo unapoingia katika dunia hii ya ushindani, lazima mwende na ishu za kutazama gharama za maisha na hasa matumizi. Kwa Tanzania, they are always smart. Kwa sasa na hasa dada zetu wa Tanzania, mmezaliwa na beauty. Don't overdo it. Mnahitaji vitu vitatu kuweza kufanikiwa katika maisha: integrity, confidence and discipline. Mkiweza kuingia kwenye vitu hivi vitatu, mtapata mafanikio makubwa sana. Kuna mikopo na nawakika katika nyinyi hapa, hamna hata moja mlipata. Kwanza amesikia kama inapatikana wapi, lakini pili, na wasiwasi kama ile patience ya kuisubiria mikopo hii mnaweza mkavumilia, lakini the money is there. Mimi kwenye jimbo langu, of course, Mheshimiwa Rais kwa makamu wa rais alianzisha majukwaa ya wanawake, na majukwaa haya hayakupata nguvu. Alipopata madaraka kamili ya urais, yamefufuliwa upya, yanafanya kazi, na tunategemea kila jukwaa, mimi na kata kumi, kila jukwaa moja kwa kila kata kupatia pesa za serikali 400 million. Patience inahitajika, zipo. Na nikizama sura hapa, sijui kwa watu wangapi watoka kwenye jimbo la Ilala, na wanatoa juu kwa mageti makali makali. Kwa hiyo nidhamu na kuto kupenda kuchagua kazi. Mavazi yenu, kuna haja kupangua gharama kubwa sana. Sasa hivi mimi najua, mimi ni linen 100%, lakini mtumba shika shilingi. Kuna haja kwenda duka kubwa kwa mashati kwa laki mbili au laki tatu? Kuna haja. Una haja kwenda saluni kama nywele milioni mbili mpaka milioni tatu? Nataka kumpresi nani? Simgusi mtu asimseme mtu. I'm just trying to kuonesha na magari tunapoteza fursa. Leo kama mtakumbuka, kijana alijichoma moto Tunisia, Mohamed Abugazi, alikuwa ni graduate, lakini alikuwa sokoni anauza vitunguu kwenye msanii wake. Graduate. Magraduate wangapi Tanzania tukotea kuuza vitunguu? Kimwamwaya kasawi wengine. Hilo ndio jibu sahihi. Tukichagua kazi, tutachagua maisha. Mkenda Ulaya, kwa wale wasoma Ulaya, wakati wa likizo watu wakula kwenye hoteli kuosha vyombo. Vijana wangapi wa Tanzania ambao wako kwetu hapa wakati wa likizo wako tayari kwenda kuosha vyombo?
nafikiri mmenielewa kweli. Kwa hiyo bidii zenu zitafikisha mbali sana. Biashara nyingi ziko za online, naweza kukaanga ni simu vidogo tu. Juzi kuna mkutano natoka yako, wabadilishe aina biashara zao. Sio kila mtu alikaliapo kununua, waboreshe biashara zao kwa kushindana, kuanza kudeliver mizigo online kuwapelekea customers kwenye maduka yao au kwenye magodi yao au kwenye kutoka Kariakoo mpaka Mazese, Kariakoo mpaka maeneo mbalimbali. Wameanza na wameona kisiweki. Na kulikuwa moja hapo kuhusu logistics, kuna watu wanakuwa down sana malipo, kilicho unalipa pesa lakini mzigo hauji. Siku hizi imebadilisha, unatoa oda, mzigo unakuja cash on delivery doorstep. Unakuwa mlangoni, unalipa pesa, unakuwa mzigo wako. Leo watu wa kama wapa, unampa mzigo wako China, Dubai au popote, unacholipa pale unalipa na ushuru kabisa serikali. Mzigo kija Dar es Salaam straight unafuata nyumbani kwako. Hizo ndio huduma ambazo watu wanataka, and you can do it. Mshikamane, mpendane. Pesa za serikali za halmashauri zipo na karibuni zitatoka. Mama Samia ko very serious sana, anataka vijana mtogoe, anataka vijana kwenye mbele, lakini you must be ready for it. Integrity, confidence, discipline. Ukipata laki moja hiyo sio yako, yako ni elfu nne. Pesa laki moja ndio mbili. Mtu akipata laki moja anaingia kwenye chair, anaagizia vitu. Kila mwanamke anataka hela, na kila mwanamke atakwambia laki. Siku hiyo moja wanawake sita atakwambia laki, laki, laki. Kwa mimi sina mengi ya kusema, niwashukuru Connectors Club kwa kuandaa hii kitu. Ni mara ya pili, ni kwenda ya kwanza ilifanywa na Standing Bank, na vizuri Connectors Club mkaungana na Standing Bank kufanya vitu kama hivi vio vina sustainability na viendelee ili vijana wapate kulia. Leo kuna Watanzania wamepata kazi kwenye kiko kuomba ile mafuta ya Uganda Tanzania. Tanzania very hardcore. Analipo $60 million. Kawapekea mfumo wa kusafirisha vitu vyao na kupokea. Kwa hiyo fursa zipo, lakini fursa zinataka nidhamu, zinataka disiplini ili muweze kufanikiwa na kuamini. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana kusema, niwapongeze kwa kujitokeza kwa wingi kutaka kujua. Machache ndio hapa yawe sasa ndio iwe motivate uweze sasa na nini kuangalikia mambo ya kidunia. Baada ya mtaani mtaani mtaani, nashukuru sana na pongezi Balozi Lwaga Langa kwa Ferias yako, Kadetu Elvita, boresha vyakula vyako, na siku hizi watu watakapoleti pekin zako zile sanda, sio zile sanda zetu zamani za plastiki, hata ukisafisha na jika itoke chafu. Kwa hiyo nawapongeza wale wote ambao wamekuja mbalimbali, hamjashindwa. Keep it up. Keep the spirit going and walk the talk. Kila unachokizungumza walk it. Mtafanikiwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.